Yo guys, mambo vipi? This is Apostle Dan Wema, the Apostle of Joy. Kama kawaida, our mission is all about spreading love. Our mission is all about putting smiles on, you know, on them. You understand when I say about, when I talk about that? On them? Yani wale wajane, mayatima, watu ambao wako tabaka la chini. Don't mind about my clothes. ni nguo ya kazi tu, unajua. So kuna boma iko hapa ambayo nimekuja nikawafanyia social experiment. Naona katoka kingine. Mambo? Niaje? Uko fiti? Niaje? Uko poa? So nimekuja nikawafanyia social experiment, nikiwa nimevaa hizi mabaraz. Nimekuja direct kwa nyumba, nikaambia mama niko na shida, kwa siku tatu sijakula kitu, na mama ameongea maneno ambayo amenitouch. I thought ataniona vile nimevaa matambara anifukuze, but imagine hakunifukuza. All right, now kuna mama ambaye ameniambia hapo katika hiyo video social test, and imagine ati mzee wake alijitia kitanzi akakufa, akajinyonga kwa sababu ya my problems, ya mashida ya dunia. Akachoka, akasema we, bangalieni hiyo nyumba vile iko guys. Wako na mattress kingine kadogo hivi. Let me just show you before niongee na mama. Hebu nipite kidogo. Toa mtoto anipite kidogo tu. Sawa, samahani. Mama, naweza toa mattress, ndio? Ah, cameraman simama hapo tu. Kuna ka mattress kaka hapa. Ah. Kuja tu. Wasiona kuna mattress nyingine labda hatujatoa. Haya. Sawa. Haya, tusonge nje. Hiyo ndio malazi kwa pale. Okay. You see, this is the mattress ambayo wanalalia. Watatuambia wanalanga hapo watoto wangapi ama watu wangapi? Okay? Mama, bari? Mzuri. Uko mzima? Jina? Esther Juma. Mbona mama umelia wakati nimekupea 3000? Umelia sana, kwa nini? Wewe watoto umenijali shida zangu. Okay, ni kwa sababu nimekujali shida zako. Okay. Kijana simama hapo. Kijana kaa chini, kaa hapo. Kaa hapo tutoto. Sawa? Sawa. Kijana unaitwa nani? Eni. Shika kidogo utusomee shairi. Soma kwa shairi yenye uko nayo. I'm memory verse. Aya? Unaitwa nani? Eni. Eli, uko darasa la ngapi? Grade ngapi? Baby class. Uko na miaka ngapi? 20. Okay. Kako na miaka 20. So guys, unaitwa Esther? Esther. Mambo gani unapitia magumu mama? Mimi nimepitia mambo magumu. Ongea sauti kubwa kidogo. Mimi kusomesha watoto ni shida. Hata kukula chakula ni ngumu. Kupata kitu ni ngumu, napika tu kibarua. Mse wangu alichinyonga kwa hali ya shida, akaniachia watoto. Sasa unasema mzee ati mzee alijinyonga? Mzee alichinyonga, aliniachia mimi ni watoto 9 na machukuu. Hata mimi sina uwezo wa kusomesha tu watoto, hata ndo kukula kutafuta chakula ni shida. Nikutu na pulanga tu moja kwa hii nyumba na machukuu na watoto wangu. Kuchifunika mimi na lala tu na nguo yenyewe nimefaa tu kwa nini? Kwa mwili. Sasa mimi nifanye nini? Nifanye nini kwa hii dunia? Mimi nifanye nini? Nimepiga tabu na watoto. Mzee alichinyonga, wakapomua nyumba. Alafu wakachukua tu kila kitu, wakaniacha tu bure, sina chochote. Mimi nitafanya nini? Nitaenda wapi? Na naumia tu kwa dunia. Sasa mimi nafanya nini? Nifanye nini kwa dunia? Mimi ni kwa mama mjane. Sijali, Mungu anakupenda mama. Yeah, I guess she's so emotional. We, I think we can be a blessing to her. Tuwajengea tu nyumba guys. So, unaona kama hii mattress mnalanga hapo watu wangapi? Watu 9. Na wajuku. Watu 9 mnalala kwa hii mattress moja hii. Tunaweka tu kichwa, nikiona chini. Oh, so guys, mnaona vile hii mattress iko hivi. Unapata kwamba they sleep like this, okay? Unaona? They sleep like this. So unapata yani kichwa tu, then kiuno inakuwa chini. So this is how they sleep. Sasa watu 9 wanajipanga hapa. So unapata ya kwamba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Whoever is watching this video and you have that sense of humanity and you're like, Apostle Dan, let me do like this. Let me just send that 5,000 wabaya mattress. Tunazo wabaya mattress mbili.
tuwajengee nyumba. Huyo ni mama mjane. Na yeye sitaki ajinyonge kama mume wake. Ya, yeah, mama wewe usijitie kitanzi, sawa sawa? Mungu anakupenda. Wewe usijitie kitanzi, okay? Ya, yeah. Mimi waambia watu ya kwamba no matter what, never ever kill yourself. Be strong. The Bible says in Jeremiah chapter 29 verse 11, "For I know the plans that I have for you, says the Lord. The plans to give you hope in future. Plans to give you hope. So don't kill yourself." Mimi waambia watu ya kwamba as long as you are breathing, there is hope tomorrow. Anyway, guys, let us be a blessing to this mama pamoja na watoto. Tuwe tu baraka kwao. Kuja toto, kuja, kuja, come. Oh, wewe ni mzuri, mambo. Sema mzuri, habari yako. Sema mzuri. So guys, just send an amount you have. 50 bob, 100, 200, 500, 1,000, 10,000, 20. Kila tu Mungu ataka kwa roho yako. And we be a blessing to this family. Tuwa baraka kwa mjane. Ni itakuwa ni jambo nzuri sana. Tusimame nao. Tusimame na hii familia, guys. Namba niyo nimekupea. Kuna wakora wengi ambao wanadanganya watu. Oh, mimi ndani wema tuma hapa. Kumbe wanadanganya watu. Namba ya simu ni 0791-863382. Just send any amount that you have. We be a blessing kwa watoto na huyu mama. Wasilale kwa matresi moja kweli. Mbona na kwa matresi ni kadogo. Tuwasaidie tu. Tuwajengee nyumba. Tuwajengee nyumba. Tusimame nao. Na itakuwa ni baraka sana. Sawa sawa. Watu wangu wa Nyamuko Diaspora, thank you. America, UK, Canada, Australia, Team Strong, Gulf, Dubai, Saudi Arabia, Lebanon, Qatar, Iraq, Tanzania, Uganda, Congo DRC, Rwanda, Zambia, ninawatambua sana. South Sudan, ninawatambua tena sana, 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 sana. Burundi, ninawatambua sana. South Africa, wote ambao mko India, you know, ninawatambua sana. So just send in amount, code yetu ya Kenya ni +254. Kama unatuma na World Remit, send wave, whichever method you're using, official names, Daniel Wanyonyi, Wanyonyi, and God will bless you. Nitume mimi nifikishe, nitumeni nifikisha hapa, ni itakuwa ni baraka sana. May God bless you guys, as you purpose to support this ministry. May God increase you and may God give you favor. May God give you the grace of good health. I pray for you. Mungu akutendee mema, usaipungukiwa na usaikose kitu. Mungu akuinue. Amina, amina.